Kwa hiyo tauhidi ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tunampwekesha kumpwekeshea yale mambo yanayohusiana naye, na mambo yanayohusiana naye ni matatu: ibada ambazo tunazifanya kwa ajili yake. Jambo jingine, kukiri kwamba yeye ndio aliyetuumba na yeye ndio anayesimamia mambo yetu, hakuna mwingine. Tatu ni sifa alizojipamba nazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hakuna mwenye kushirikiana naye katika sifa hizo kiukamilifu, alingane naye. Kuna baadhi ya sifa ametuazimu. Kama sifa gani? Aziz. Kwa nini ukasema Aziz? Kwa sababu yeye Allah ndio anajisifu kwa mwenye nguvu. Na sisi hapa ndio tunajitia tu. Lakini si hatusifiwi na sifa ya Aziz. Kuna nyingine ambazo moja kwa moja tunasifiwa nazo. Labda Hakim. Pole. Al-Hayy. Tunaelewana? Allah amesema yeye ni mwenye uhai. Nanipata? Hakuna ataikanusha kwamba sisi hatupo hai. Akikanusha kwamba sisi hatupo hai, tutamshangaa, mbona hukupelekwa kaburini wewe? Nanipata? Kwa hiyo kuna baadhi ya sifa Allah mwenyewe ametuazima, lakini sifa hizo hatulingani naye moja kwa moja, kwamba kama alivyo na hizo sifa na kama tulivyo na hizo sifa ndio zile alizonazo. Sisi ni hai kwa sasa hivi. Baba yangu alikuwa hai lakini leo yupo. Baba yake alikuwa hai lakini leo yupo. Kwa hiyo tumeazimu. Yeye Allah ni mwenye uhai usiokuwa na kikomo. Hii pwendi tuondoke nayo vizuri ya sifa za Allah, sababu kuna watu wamezikanusha sifa za Allah. Kwa nini wanazikanusha sifa za Allah? Eti wakithibitisha kwamba Allah anazo sifa hizo, itakuwa wamemlinganisha na viumbe wake, wakati yeye mwenyewe kajisifia hizo sifa. Mfano sifa ya uhai, yeye mwenyewe amesema al-Hayy, yeye ni mwenye uhai. Tumeelewana jamani? Ndio alivyozungumza hivyo. Hai. Naam. Sifa ya riziki, yani kutoa riziki. Anatoa riziki. Unaona? Allah anatoa riziki. Na mzee pia anatoa riziki kwa mwanawe. Tumeelewana jamani? Lakini hatuwezi tukalinganisha utoaji wa riziki wa mzee kwamba unalingana na wa Allah. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanazikanusha hizi sifa, eti tukizithibitisha kwa Allah tutakuwa tumlinganisha Allah na viumbe wake. Hapana. Allah ana namna yake ya sifa hizo inavyohusiana na alivyo yeye, na sisi tuna namna yetu ya sifa hizo zinavyohusiana na sisi tulivyo sisi. Sifa zetu zina vikomo, za Allah hazina kikomo. Sifa zetu zina upungufu, za Allah hazina upungufu. Mfano kama hiyo uliosema Ar-Razzaq. Allah ndiye mwenye kuruzuku, na mzee naye anawaruzuku watoto wake, anaenda kuwatafutia riziki, anakuja nayo. Haya, lakini hatuwezi tukalinganisha na mzee. Ya mzee ina upungufu kivipi? Mara mzee akaamua kugoma kwamba wewe jana hukulima, leo huli, lakini Allah yeye anamtolea mtu riziki kafiri na mwenye kuabudu bila kikwazo. Moja hilo. Pili, Allah anatoa riziki kwa wote walioko duniani bila kuchelea kupungukiwa. Tofauti na huyu mzee ambaye anaweka mipaka katika riziki ya wanawe, achelea upungufu wa kesho. Haya, sifa ya uhai, ninao leo, kesho uhai haupo. Tumeelewana jamani? Haya.
Kwa hiyo tufike hapa, tuendelee na hii pointi, ingawa muda umemaliza, lakini tuguse tu. Ni ukurasa namba 15. Ana kitabu kilinitoroka, kilinidondoka. 16. Al-Islam huwa al-istislam lillah, ni kuserenda lillah, ukaserenda kwa ajili ya Allah, yani hutaki vingine zaidi ya Allah alivyokuamrisha wewe bitawhid, lakini unaserenda kwa tauhidi, kwamba unampwekeshea Allah mambo yanayohusiana naye, na tumesema ni matatu: kutuumba sisi na kutusimamia mambo yetu ya duniani na kesho akhera. Jambo la pili ni ibada zetu sisi alizotuomba tumfanyie. Jambo la tatu, sifa alizozijisifu nazo mwenyewe, ingawa baadhi ya sifa ndi tukaashiria, ingawa baadhi ya sifa katuwazima. Wal inqiyad lahu bi ta'a, al inqiyad ni kujilazimisha wewe kumchagua fulani, yeye ndio akuongoza. Inqiyad ni kujilazimisha wewe kumchagua fulani, yeye ndio akuongoza. Kwa hiyo al-inqiyad lahu bi ta'a, kujilazimisha wewe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio akupe njia ya kumtii. Tumeelewana jamani? Bi ta'a, akupe njia ya kumtii, yani uifuate hiyo njia ili Allah mwenyewe aridhike kwamba wewe unamtii. Tumeelewana jamani? Wal bara'atu minashirki wa ahlihi, baraa ni kujitenga na shirki na watu wake. Tupo pamoja jamani? Ujitenge na shirki na watu wake. Kabla hatukuendelea hapa, mnapaelewaje? Yani ujieke mbali na shirki, yani kuthubutu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yani kumfanya Mwenyezi Mungu anamshirika kama jambo hili yeye hawezi, wacha nimtegemee huyo, ni mwenye uwezo kitu kama hicho. Wa ahli, na watu wake, watu wa shirki, tujitenge nao kivipi? Yani ukijitenga na wale watu wa shirki, ndio kwa sababu ukikaa na mtu ambaye anapenda kitu fulani na wewe anakuvutia wewe. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tujitenge nao, lakini huku kujitenga kuna namna yake. Na namna yake tuichukue kwa rasul. Ndio maana dini, au ili tumpate rasul, kuna mambo mane ya msingi tutakuja kuyazungumzia kule tuendako. Miongoni mwa mambo yenyewe ni sisi kufuata mwenendo wa rasul, vipi alivyokuwa akifanyia kazi ayati na ayati zilizo kama hii. Tumeshajua kwamba tujitenge, na aya zipo wazi kabisa zinazotuonesha kwamba tujitenge na shirki na watu wake. Lakini tukijitenga nao tutawafanyia dawa muda gani? Sababu watu hawaelewi vizuri. Ndio unawaona mtu akisilimu, baada ya kusilimu anawakimbia watu wake. Hili ni kosa kubwa, tena ni kosa kubwa sana. Kwa nini? Sababu watu wake yeye binafsi wanahitaji hidayah. Akijitenga amewakimbia, tumeelewana jamani? Watapata hidayah vipi? Hawatapata hidayah, bali anakuwa anaanza kuwaita kwa majina mabaya. Waite kwamba wao sio Waislamu tosheka. Kama hapa sie tuna kitengo cha kuunganisha wanandoa. Leo mtu amewasiliana na mimi, kuna rafiki zangu 4, mmoja yuko hapa, 4 wapo bara, wanataka waume mwanamama. Nikamweleza sawa, wapatie namba zangu. Kati yao aliyeanza kuwasiliana na mimi
tumejadiliana, nikampatia maelekezo, na kati ya maelekezo hayo mna namba, lazima namba ya mzee wake ya simu ipatikane. Amenieleza nimesilimu, kwa hiyo hakuna haja ya namba ya mzee. Unaona mafuhumu ya dini yalikuwa sio sahihi. Mtu kusilimu haijamaanisha kwamba yule si mzee wake tena, ataendelea kuwa ni mzee. Ndiyo, katika swala la kuozeshwa mzee hatumsimamia, lakini mzee atapewa taarifa. Ni mwanawe tu. Mzee lazima fanye nini? Aarifiwe kwamba mwanao atakuja kufunga harusi siku fulani, mwanao ameshapata mme. Sio kwamba mtu akiwa amesilimu ndio amekata moja kwa moja uhusiano na watu wake. Hamna kitu hicho. Kwa hiyo hili nimeliashiria sababu limetokeza sasa hivi karibu masaa mawili yaliyopita. Imebidi tena kumuelekeza huyu amesilimu ana miaka 4 ndani ya dini, lakini hajui hilo swala, na aliwahi kuolewa ameachika. Imeonyesha wazi kwamba alipoolewa ile ya mwanzo pia hawakushirikisha nani? Wazee wake. Unaona matatizo ya dini, matatizo tunayofanya sisi. Kwa hiyo dini inaweza kalaumiwa kwa ajili yetu, si sijui watu pamoja jamani. Kuhusu hii baraa, watu wanaielewa vibaya. Baraa ni kujitenga kweli, lakini baraa kujitenga kwenyewe haijamaanisha tuwafanyie watu uadui. Ukimfanyia mtu uadui ni muda gani atasilimu? Wakati umemfanyia uadui anaona kana kwamba dini ndio inayokuamrisha ufanye uadui. Baraa iliyokuweko ni kwamba wakiumwa wao tuwafanyie ziara, wakipatwa na misiba tuwafanyie ziara, wanapopanga mambo yao ya shiriki ndio tujitenge kwamba hili hatufanyi sababu Allah kufanya alikataza. Kwa hiyo hata jirani yetu akiwa hana msimamo ulio sahihi wa dini, mnapata, tutashirikiana naye sababu kwanza kabla ya hapo anayo haki ya ujirani, hata kama atakuwa si Muislamu. Rasul alikuwa na dili vipi na makafiri? Abu Lahab akimwekea miba njiani na akiendelea kumfanyia wema, kwanza kama ami yake, halafu pili kama jirani. Kwa hiyo hii bara iliyokuwekwa hapa, vijana wanaichukua kijazba, tena kijazba kupindukia mipaka, kiasi ambacho kwamba dini inaweza ikachukiwa kwa wanafanya nini bara. Kwa hiyo hapa tumesema kwamba tauhid, kwamba Uislamu huwa istislamu lillahi bitauhid wal inqiyad lahu bitaa wal bara'atu minash shirki wa ahlihi, na kujitenga na shirki na watu wake. Tumebainisha hapa sababu hapa watu wengi wanapafanyia nini kazi vibaya. Sasa zinakuja ayat za kuthibitisha haya yaliyotangulia. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna dinna 'inda Allahi al-Islam. Tumeelewana jamani? Hii aya ndio inathibitisha Uislamu kwamba ndiyo dini ya kipekee. Na kwa nini tuwe nayo? Sababu dini zipo mbili. Kuna dini ya ukweli na ya uongo. Moja hilo. Au dini zipo mbili. Kuna dini iliyoletwa na mitume na dini iliyoletwa na wanadamu. Tupatieni mfano wa dini iliyoletwa na wanadamu. Dini iliyoletwa na wanadamu, mfano dini ya utawa. Nini? Dini ya utawa. Yani dini ya utawa, yani watu wamekusanyika wakajipangia tu yale mambo yao wayafanye kinyume na maamrisho ya mtume yeyote. Tumeelewana jamani? Mfano Buddha. Tumeelewana? Buddhism ile. Buddha imeletwa na mtu. Si mtume, lakini leo watu wameifanya kuwa ni dini. Kwa hiyo kuna dini ya mbinguni inaletwa na mitume na dini ya duniani inaletwa na wanadamu. Kwa hiyo hapa Allah amesema inna dinna 'inda Allahi al-Islam. Amini usiamini,
kati ya dini unazozijua mbele ya Allah, dini ni moja tu, nayo ni nini? Uislamu. Basi iwapo mmoja wetu anatarajia kwenda kukutana na Allah, basi atambue kwamba dini atayoiridhia Allah ni moja tu. Ipi? Ya Uislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa raditu lakum liislama dinan, na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndio dini. Wa qala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul adhab thumma la tunsarun. Najipendekezeni ila rabbikum, kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, na msihoji. Wa aslimu, na msihoji, yani istislam, musirende lahu, musirende kwa yeye, min qabli an ya'tiyakumul adhab, kabla haijakujieni nini? Adhabu. Thumma la tunsarun, mukajikuta mumekosa wa kukunusuruni. Mafumu ya aya ni kwamba kama hatukuserenda kwa Allah, muda wote adhabu itafanya nini? Itakuja. Na tukakosa yupi wa kutunusuru? Na katika aya waqala ta'ala, fala tamutuna illa wa antum muslimun, na msije mkafa ila mumehakikisha kwamba nyinyi ni Waislamu. Tupo pamoja jamani? Waqala ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya hiyo imejirejea mara mbili. Iko tofauti. Ya juu imeanza fala tamutuna, na hii imeanza wala tamutuna. Tumeelewana jamani? Lakini ndio tofauti ni hapo kwenye nini? Kwenye harfu atf. Tumeelewana jamani? Imekuja nini? Fa na imekuja wa. Tumeelewana jamani? Yalla. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama ma fi samawati wal ardi ta'an wa qarhan wa ilayhi yurja'un. Afa ghayra dinillahi yabghuna, wana nini hawa? Ni katika vitu ambavyo kwamba ni mahadhufu, ambavyo tumekueleza kwamba unavikadiria. Hivyo ni kinyume na dini. Afa bighairi dinillah, hivyo ni kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yabghuna, wanaiendea mbio kuwa ndio dini. Tunasutwa hapa sisi wanadamu tunapoiacha dini ya Allah tukaifuata dini sio ya Allah. Ndio Allah anatusuta kwa kumwambia mtume, afa ghayra dinillahi yabghun, wana nini? Hivyo ni kinyume na dini ya Allah, ndio wanaiendea mbio. Walahu aslama man fi samawati, na hali ya kuwa lahu, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, aslama man fi samawati wal ardi, yeyote aliyekuweko wapi? Mbinguni na ardhini. Hii man, yeyote aliyekuweko mbinguni na ardhini. Mbinguni kuna nani? Kuna malaika. Na ardhini kuna nani? Kuna sisi wanadamu na mbuzi wenzetu hawa.
Lakini kilichokuweko ni kwamba vilivyoko, walioko mbinguni na walioko ardhini, wote wameserenda taw'an, wameserenda wenyewe kujiserendesha kwa utiifu, kwa kuwa wameelewa kwamba wameumbwa. Tumeelewana? Taw'an, kwa kumtii Allah. Tumeelewana? Wa karhan, ikiwa sio wao wamtii Allah kwa ridhaa yao, taw'an kwa ridhaa yao, ni karhan, wanalazimishwa kumtii Allah. Nieleze, tuna watu wanadamu wanalazimishwa kumtii Allah kivi? Hizi ndio pwende ambazo lazima tuwe tunazijua. Lau aslama man fi samawati wal ardi taw'an, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala watu wameserenda kiutiifu, mtu mwenyewe akajipeleka kwa Allah. Wa karhan, au kwa kulazimishwa. Naam, kwamba sisi tumeshafahamu kwa Uislamu ndio dini ya haki na kweli. Kwa sisi tuna imani kwamba Uislamu ndio dini kwa kufanya ibada. Ila akatokezea yuko Muislamu ila alikuwa anatumia nguvu kumwelekeza ila fanye amtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo nilipotaka tupajue. Nashukuru kwa mchango wako huo, na naamini tutapopanyosha wewe utaenda kupasimamia huko unapokwenda. Hii hapa kwamba watu wanamtii Allah kwa kulazimishwa ni pale majanga yanapokuja. Allah ametoa challenges ndani ya Qur'an. Iwapo nyinyi hamuamini kwamba Allah yupo, haya yenye kukujieni nyie, mbona hamna uwezo wa kujizuia, wa kuyazuia? Umenipata? Kwa hiyo ndio ukawakuta watu wenye kukanusha kwamba Mungu hayupo. Wanapofikwa na majanga wanaanza kufikiria kwamba huenda yupo. Na wengine wakakiri kwamba uwepo yupo, na hali ya kuwa walikanusha janga. Ndio hiyo wamelazimishwa. Au wanalazimika kutokana na kitu kilichotokea. Ndio hiyo, ndio kulazimishwa mwenyewe. Kuelekea kwa mfano tujalie kama jua limepatwa hivi. Kutokana na yale maji ya bahari kwa yanajaa, hayatoki. Huko watu ndio wanaadhini msikitini, basi watu ndio wanakuja wingi kwa lengo kwamba ya bahari ikiondoka tu tunarejea huko kule mlipokuwa. Tumeelewana jamani? Kuna matukio ambayo kwamba yakitokeza tunalazimika siku hiyo kumwelekea Allah, tutaki hatukutaka. Tizama, mtu ataenda na mambo yake, hataki kusikia chochote cha dini, hata ushungi haujui, aje afiwe. Siku hiyo anavaa hijabu na anawafuata mashehe waje wakafini. Tumeelewana? Ndio hiyo karhan, amelazimika sasa. Au Ramadhani kwa hapa kwetu sisi. Wengine wanakimbia wakahama mimi. Yani wale walikuwa hawana uwezo ndio wanalazimika kutokana na ile pale hali, huyu hapa kavaa vizuri, yule kavaa vizuri, hasa ndio wacha nivae. Lakini sikukuu ikifika Ramadhani, kitu kama hicho. Lakini huo mfano ni kwa mbali kidogo. Hapa kinachokusudiwa kwamba mtu amezidiwa, hana ujanja, analazimika sasa kukubali kwamba hapa tena narudi kwa nani? Kwa Allah. Yaani hana tena ujanja, ndio hii karhani ya hapa. Lakini ile ya Ramadhani wanao ujanja, wanasafiri. Mnapata? Anaenda zake. Na mwingine anao ujanja, anaweza na akala tu. Kule si tatizo kwa yale mavazi. Nimeshakupata. Kwa hiyo mtu akajistiri na alikuwa ni mtu hasa. Lakini pia akitaka anajiacha hivyo, anajistahi tu hapa. Hii hapa ni kwamba hana ujanja. Umenipata? Kule anastahi, anasema hii Ramadhani hii ndio anastahi. Lakini kuna hana ujanja, amelazimika. Sasa tumalizie hii pointi tu tuliokuwa tunaifungua. Nilitaka tupaelezee hapa kwenye mtu kulazimika kuserenda kwa Allah kiutiifu, au akaserenda kwa Allah kwa kuwa hana ujanja. Wa ilaihi yurjaun, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndio watakurudi viumbe wote. Wepi wa aina zote mbili, wenye kuserenda kwa Allah kiutiifu na wenye kuserenda kwa Allah kwa kuwa hawana ujanja. Mwishowe kwake Allah wanafanya nini? Wanarudi.
Hizi ni hadhari. Tumeshaambiwa kwamba duniani kuna watu wa aina mbili, wenye kuserenda kwa Allah kiutiifu na wenye kuserenda kwa kuwa hawana nini, hawana ujanja. Kwa hiyo tujue kwamba wote wawili kwa Allah wanafanya nini, watarudi. Kwa hiyo ni wajibu wetu mtu kutizama njia ipi katika hizi mbili za kutokuwa na ujanja au kiutiifu, ajipeleke kwa nani, kwa Allah. Tunasoma na aya nyingine, lakini hapa tuko katika kuthibitisha nini, dini ya Uislamu. Tumeelewana? Wakala Taala, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, na yeyote ataye tafuta akaendea mbio ghaira islama dinan, njia nyingine isiyokuwa ni Uislamu akaifanya dini. Wa man yabtaghi ghaira islam, na yeyote ataendea mbio dini isiyokuwa ya Uislamu akaifanya kuwa ni dini, fala yuqbal minhu, huyu mtu hatakuja kukubaliwa kiamani kwamba kweli alikuwa katika dini. Wa huwa, na mtu mwenyewe, fil akhirati minal khasirin, na mtu mwenyewe katika akhera atakuwa ni miongoni mwa walioingia hasara. Tumeelewana jamani? Sasa shawahidi ni nini? Na kupatia homework, utakuja katika kila aya unaonesha shahidi ni nini bila uhia. Katika aya tukisema shahidi katika aya ni nini, au katika hadithi ni ushahidi wa kile ambacho kimezungumzwa. Kwa hiyo katika aya utaashiria kwamba sababu tunachodili nayo tunathibitisha Uislamu. Umenipata? Kwa hiyo katika kila aya utaashiria, unaainisha kwamba hili neno katika aya hili neno ndio nini, ndio shahidi ya Uislamu. Katika aya hili ndio shahidi ya Uislamu. Umenipata jamani? Sababu muda umekwenda, ndio maana nikaona nikupatie niyo homework, lakini tungeifanya na nyie. Sijui umenipata? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.